Tangazo la mkutano. Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI inapenda kuwajulisha madaktari bingwa bobezi, madaktari bingwa, madaktari wa teknolojia wa moyo, wanafunzi wa udaktari pamoja na wauguzi wanaotoa huduma za dharura kuhudhuria mkutano wa jinsi ya kuwahudumia wagonjwa wanaopata tatizo la shambulio la moyo utakaofanyika tarehe 17 hadi 18 Februari mwaka 2023 katika hoteli ya Legends Plaza Bahari Beach jijini Dar es Salaam. Mkutano huu unafanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini ukiwa na lengo la kuimarisha uwezeshaji wagonjwa kufika hospitali mapema katika muda muafaka unaohitajika mtu akipata tatizo la shambulio la moyo. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Dr. Kuzeima Kanbai kwa simu namba 0713460653 au Neema Kailembo kwa simu namba 0714915469 au Loveness Mfanga kupitia simu namba 0712578184. Nyote mnakaribishwa.